kwa kufoji. Unakuta mtu ananyanyua sasa vyuma vile. Unakuta na kilo 15 yeye mwili wake na uraji wake ni ule wali maharage, wali dagaa, wali kachumberi. Anaenda kwenye chuma. Sasa akishafika kwenye chuma ndugu yangu ndo anajaa. Yana na kota fikiri lenzimeni wakapuja. Umeona bana? Sasa huko kimcheki. Kapoteza jinsia kabisa ya utu. Yaani hata nguvu za kiume ndo maana zinapungua. Unakuta kanyoko huko katuna. Wenzetu wanafanya hivyo Marekani kwa ajili ya nchi inakuwa inaingiza mapato kupitia watu wenye nundu. Alioja. Sasa hapa ikifikia ndugu yangu akikupiga kabari chochoroni utasari Kiingereza, thank you madam, thank you Brazili, thank you, nashukuru kama hera chukua tu unadeua ndugu yangu. Yani huku wanageuza Afrika wanajazia kwa ajili ya kumukaba mtu, wakati Ulaya wanajazia kwa ajili ya ile michezo ile ya bieleka. Huku ni kukabwa. Ukikabwa ndugu yangu utafikiri umekabwa na kontena. Unakabwa. Kwa hiyo jamani tu punguzeni mambo ya kuiga. Unapofanya vile ukijaa kweli nchi inaonekana watu wamejaa. Na wewe sasa tengereza ili ipate serikali kupitia wewe umejaa. Lakini unapitia wewe kwa ajili